Leo sipati customer hapa, wako na shida wa. Kwani hakuna customer sahi tangu asubuhi? Sahi ni 6 na hakuna mse amekam. Kwani hao watu hawakulangi nyama? Majile ndipo na nyama mingi hapa leo. Hadi mifupa za nguruwe niko nazo hapa. Wa. Acha tu ni ngoje. Wewe ni aje? Wasa. Hamna hata parking ya gari? Hamna ni nani? Unaongea, unaona watu wangapi hapa hivi hamna? Customer wanapaka wapi gari? Cheki gari ungeacha kwako. Unakuja aje na kuuliza hivyo. Uwezi salimia hata mtu. Unauza nyama na naona nzi hapa. Mimi nataka nyama ya mbwa yangu. Hata unasema aje? Nataka nyama ya mbwa yangu. Nyama ya mbwa wako? Uliangalia kwa butchery zote, hapa ndo tunauza nyama za umbwa. Tuza kupelekea na umbwa huko, si ndio? Hizi nyama tunauzia watu wanakula, sio umbwa, unasikia wewe? Sasa penye kuna nzi, unadhani naweza nunua nyama yenyewe mimi nakula? Unaona nzi hapa hivi? Hii nini, mosquito? Hii ni mosquito, hii si nzi. Mosquito juu ya baridi. Imeshinda hapa kwa sababu kula hiyo mosquito. Cheki umekamkunua nyama ama unanipima kilo wewe? Nanua hii yote na ninapelekea mbwa yangu na paka. Hizi nyama si za umbwa wewe. Hizi nyama nimewekea watu hapa hivi, unasikia? Kama utaki kunua nyama uishie. Sasa hiyo mbwa yangu na hii nyama naiuza. Iko level moja na mtu. Na mtu? Kwani inafanana na mtu? Enda ukamu na mbwa yako hapa. Na mifupa mingi hii yani. Mbwa yangu haikule mfupa. Unadhani hii ng'ombe ilikuwa inasimama na nini? Unaniuliza aje mifupa? Ilikuwa na spring. Zako ndo zinakuanga na spring. But wewe tumalizane jamaa, hata ukai kununua nyama wewe, mbona unaniwasti a time hapa? Unataka kununua mtu? Unaniwasti a time hapa. Wewe fanya hivi. Nataka kununua nyama yote, sijui ni kilo ngapi. Hii kitu ni ndogo, yes, pima hata nyama hii. Unataka nyama kilo ngapi? Kilo kama shika hii nyama hapa hivi. Hii unaona hii? Hii hapa. Sasa hii pelekea mtoto wako. Hii pelekea hiyo dogi yako unasema. Shika. Sasa wewe fanya hivi. Check inauza nyama hapa with one. Unajua naweza funga hii place yako. Unajui mimi nimetoka wapi? Check usikuje hapa na capro box uanze kunitishia eti oh parking iko wapi eti oh. Box hiyo ni unaweza nua gari ya mbwa yangu. Pro box ni gari ya mbwa yangu. Na wewe ni unaweza kaa hapo. Sasa unaendesha mbwa yako. Mbwa yangu hata ni safi kukushinda, wana wewe. Una madamu damu hapa. Cheki toka hapa wewe. Wewe unaniwekea time wewe. Battle, mbona battle? Cheki nitakugonga, nitakugonga. Cheki sasa wewe. Nitakugonga. Nilete dogi hapa. Toka uishie. Toka uishie wewe jamaa, unaniwekea time hapa. Kama una sikia, nyinyi ndio watu tunataka kufunga. Mnanifunga kwa nini? Koplo. Jua una pesa ya kunini kununua nyama. Pesa ya kunifunga. Pesa na nyama na nilianga ng'ombe, mbwa. Unanunulia. Unanunulia ng'ombe nyama. Sasa wewe nikuulize. Wewe acha kunipima akili. Wewe nikaa umekunywa kitu wewe. Nikaa umekunywa. Hapana, pombe imepanda bei, siwezi kunyaza. Niko tu sawa. Unakunywa nini? Unanunulia aje ng'ombe nyama? Wewe ndio ukusikia. Nyama kama hizi. Paka, mbwa. Hata kuku saa zingine naweza kula. Kuku za koni zinakula nyama. Ulisikia hii nyama anauza hapa hivi ni kuku unauzia hapa. Hii si ya watu. Hii ni ng'ombe gani? Acha kuongea hivyo, customer atasikia asinunue huko wewe. Sikia. Hii nyama ilikuwa ya ng'ombe gani? Si ilikuwa ya ng'ombe ya grade. Grade? Grade ni ng'ombe gani? Jina, ng'ombe yako haina jina. Unanua huyu anauza ng'ombe wenye hata haina jina. Wewe kwenda wewe ishia, wewe acha kumsikia hapa. Mbona huyu jamaa? Eti anataka, kwani unataka jina ya ng'ombe? Jina ndio unanua ama ni nyama ya ng'ombe? Wewe una shida wewe. Ishia huko.
Ndio nataka ni muishie huko, afadhali nibaki na hii nyama yangu ni nitajikulia mimi na familia yangu. Hey, mambo? Habari yako? Mzuri. Uko poa? Niko poa na wewe? Niko salama kabisa. Mambo unajua kuongea? Sana. Unasemaje? Sasa tulikuwa tunataka nyama ya 75. Mlikuwa mnataka? Nyama ya 75. Ndio. Sisi tunakulipa. Bwana tupe bure. Nisikia huko kuna nyama 75. Ndio sababu tumekuja hapa. Nataka nyama nini, ya ng'ombe, mbuzi, kondoo ama ng'ombe? Nini ya nini? Si tunaona hapa ni kuna kila aina ya nyama. Hapa kuna kondoo, hapa kuna mbuzi, hapa kuna ng'ombe sasa. Unakulanga dogi? Kuna wageni. Hiyo nyama ni ya wageni. Hatuwezi taka ya. So mnataka nyama inakayaje? Nyama kazuri. Unaona hii iko hapa? Hii, hatutaki yenye iko na mafuta hapo mifupa. Tutakia mifupa. Tutakia mifupa. Sisi ni madema. Sisi ni madema. Kwani mnadhania ng'ombe ilikuwa inasimama na nini? Hata ingawa sisi ni madema. Ni madema mnanimaliza. Ikitaka mtaanza bora. Hatutaki mifupa. Kwani ilikuwa inasimama na spring hiyo ng'ombe? Hata ingawa sisi ni madema. Fanya hivi. Wanaume wanakuja hapa. Kama mnataka nyama yenye ina mifupa, mwende huko nje, huko kichinjio, mtafute huko. Eti nisiwaekea mafuta. Unaongea kwa madeni. Sio unamaanisha uta uza. Siwezi uzia watu bila wanataka hivyo. Kwani tunakukomanda tunakulipa. Kwani natakia pesa yenu sana. Utaki pesa? Sawa, funga hii kitu ni hapa. Kuna uende nyumbani. Mafuta, mnataka nibaki nio mafuta nijipake hapa. Unataka jipaka hapo peleke watu wa nyumbani. Aisha ni huko. Funga uende shule. Funga huko. Enda shule. Wewe kwanza nilikukatia hapo ukakataa wewe. Enda shule. Oi. Oi. Aje. Aje kwa sababu. Ha? Wasemaje, uko poa? Uko poa nini mba? Gata hiyo athati bana. Nini athati? Wataka nini athati, nyama? Nyama nguru ama nini? Gata hiyo ya mbuzi. Na uweke 25 bob. Alafu hiyo nyingine pima kando. Pima kando hiyo kitu zaidi nataka hapa mimi nene. Unasema nini? Umeelewa jamaa? Umeelewa hapa si ndio? Kidogo nataka ya kati. Ukate 25 upime kidogo. Nipime kidogo aje. Kata nyama. Unakuja hapa na pombe aje. Kwani hata kama walipandisha bei. Kuna nyama hata kama walipandisha bei tunakunywa. Unakunywa alafu unashindwa kununua nyama. Hakuna nyama ya 25. So wewe sina pesa nyingine. Unatoa wapi pesa ulevi na hiyo pombe vile ni expensive hii? Kata hiyo ya 25 alafu uongeze ya 30. Utaki kuniuzia nyama, si ndio? Wewe ishia huko, acha kunisumbua. Kana hii bucha yako hata kwanza. Ulevi peleka huko. Ni unanifukuzia kasi. Nyama yako iko na hizi. Ulevi peleka huko. Urami munami sipe kama nyege. Hey, mpesa naingiaja mapema ba. Ana pigiwa hii siku ya mwezi imefika ba. Na mbona? Naje buda. Oya. Oya. Nini ba? Sema jamaa. Uko fiti? Uko poa sana. Sikia hata. Wasta anasema. Unakuja hapa kuweka ngoma ama ni nini ba? Bibi anapiga bana. Kwa sana mama, how are you? Unakuja hapa kuongea na masimu za... Ndio natoka job mama, unasema aje? Napitia hapa hivi kwa Cambridge, kuna boy flani hapa hivi uza nyama. Ndio, nione... So hilo tunasema tuchukue kilo kiasi gani? Kilo? Yote. Kilo moja ama tuchukue nyama mzima, naona kama kuna kule 20 hapa. Sijikesho tuko na hiyo party. Sawa. Acha niongee naye nijue venye itakuwa. Uchukue yote. Niaje buda? Poa sana. Uko fiti? Ungemwambia ule uchukue hata ng'ombe mzima. Niko na ng'ombe mzima hapa. Hiyo nyama inakaa. Nielewe kweli fresh? Inakaa. Kwani ulikuwa unataka isimame? Nini unauliza maswali? Kilo 10 ni ngapi? Aje. Sawa. Kwani unauza nyama yenye si fresh hapo? Unauliza aje maswali za ufala? Unapata mguu ya supu? Mguu ya supu?
Jamaa unauliza mguu ya supu hapa kwa buchari. Ah, nifanyie pesa yote nijue bei ni ngapi. Unataka ni unataka nyama nini? Nataka nyama yote mguu. Unataka kiwango gani? Nataka kilo 10 hivi. Kilo 10? Yep. Hiyo mwili yako inajengwa na nyama au inajengwa na nini? Buda, tutabishana. Hii nataka kilo 10 buda. Unacheki mwili si ya kukula kilo moja, umeona? Kilo 10, kilo 10 ngapi? Hai nyama hizi tosha kilo 10. Nataka ikuwe ngapi? Hii nyama hata sitaki nikuuzie nyama wewe. Wewe last time huku nilipa pesa yote wewe. Ilibaki shilingi ngapi? 10? Hiyo 10 iko wapi? Chukua pesa buda. Next ni nini? Wanafungia nyama kilo 10 hapo. Wewe? Ah. Wewe jamaa unanichezea. Cheki. Sasa niko na bus man, niko na mtu wangu anafaa ku graduate so nataka nimtengenezee vitu. Acha kunipima kilo, ukiangalia nyama inatosha kilo 10. Unajua mimi ah, ndio wale wasio kimanga watu hapa hivi, si ndio? Ukiangalia nyama inatosha kilo 10. Kama si kilo 10 ndani ngapi? Kwanza wewe ushai kula nyama hata kwa future yako, unakuja hapa kunienjoy. Nataka nyama kilo 10 hapa hivi. Nataka nyama kilo 10. Ushai kwa hadi una kamsi wa kukula nyama. Inaweza tosha. Yaani mzee wa kukula tu greens managu ni nini nini hapa? Ah, inaweza tosha. Sasa jamaa usama hapa hivi kunipima. Unasikia? Ishia huko wewe na nisikupata huku siku nyingine. Watu hakuna mtu anaweza kuja hapa roho safi aseme anataka nini? Eti kilo 10. Kilo 10 aje nyama akiona yatosha kilo 10. Wengine wananipima kwa akili hapa.